Asante dadangu kutoka katika Studio B maeneo ya Tharaka Nithi kutupatia hizi habari. Nitakukatiza kidogo alafu tutarudi tena baadaye. Ni kwamba katika habari za hivi punde presidential race ambazo ndio hizi hapa zinazidi kumiminika kutoka katika kila kona ya anga za Kenya. Ni kwamba hivi sasa zimeshafika ni katika ule ukaguzi mzima ambao wanashughulikia pale wajasusi watu wazima. Kwa hiyo katika maeneo mengine pia tayari washajua kwamba nani amechukua ubunge, nani amechukua MCA, governor, senator. Watu wanasherehekea sasa hivi, wanapiga mpunga, au sio? Hali mimi mwenyewe nimekita kambi hapa nikuletea habari hizi na kitabu changu hichi na njaa zangu. Lakini ila si neno, ila wewe tu uridhike. Nitakuwa najiunga na mwanahabari wetu ambaye ako maeneo ya Mishomoroni ambaye anakwenda kwa jina la Chichi. Nitakuwa namtafuta kidogo, ngoja niweke katika system zangu kile kipaza sauti. Niko okay. Kumrazi kidogo. Yes, hello Chichi. Hello, mjukuu wa mama. Chichi, unanipata? Nakupata kabisa. Chichi, samahani kumradi. Yes, nakupata. Chichi, tupe kwa kifupi tu nini hasa kinachoendelea katika eneo bunge ama katika eneo ambalo uko la Mishomoroni. Okay, nakupata sana mjukuu vizuri. Mimi niko hapa maeneo ya Mishomoroni, tunapata wasanii wote, watu wote wamekuja kupiga kura. Kila mmoja kaja kwa wakati wake kupiga kura. Ila kuna mzee mmoja kafika hapa na taulo lake kupiga kura. Anataka kudhibitisha rais wake ni mgani. Nafikiri kila kitu itakuwa sawa. Hivi tunataka kujua rais wetu ni nani? Ndio maana tuko hapa. Alo mke wangu. Na sasa tuko hapa kwa sababu mke wangu ananipigia simu ya nini? Ndio maana tunataka kujua kamili zinazoendelea. Sasa mimi niende wapi? Sio niangalie kwenye screen. Nani yuko kwenye screen sasa anatangaza? Kuna mwenzetu hapa amekuja na kupiga. Bwana mambo kama wewe bwana ya kutoa na toa na roho achana nayo bwana. Na mwingine hapa naona. Sasa kwa nini niende wapi? Ana raha zake. Wacha kuniuzi bwana, mimi niko studio, nikimaliza nitakuja. Labda pengine nitakuja leo mpaka kesho. Nini bwana? Wewe nayo unapenda kuniuzi sana. Nazima hii simu. Nakurudishia ripoti hii kwako. Nafikiri hapa kila mmoja hapo kwa ajili ya kupiga kura. Kwani bado uko hapo? Director. Namna gani niko kwenye hiyo? Kumrazi kidogo, najua sisi wazee hususan tuna mambo mengi tu ambayo tunakabiliwa nayo. Kwa hiyo kumrazi, nimempoteza mishi kidogo, lakini sio neno, nitakurudia baadaye. Manake nikiangalia hapa bado kinumbundumbu kinaendelea, na pia nimemweka on hold mwenzangu ambaye katika maeneo ya Tharaka Nithi hususan bado nikikupatia vimbwanga. Alafu katika swala zima la hii election kumekuwa na vimbwanga hususan kila mahali. Sijui kama unamkumbuka Githeriman. Githeriman alikuja, lakini naona kama amefungulia njia vijana wengi sana. Maanake huyu kaja na taulo, huyu kaja na birika la chai. Hai, mwingine naye alikuwa na mfuko wa unga pamoja na kifuko kile amebeba nyanya pande hii na vijitumbua pande hii. Sasa tukawa tunajiuliza, huyu amekuja kupiga kura. Nasikia tutamwacha, lakini neema nao nasikia walimshirikia huyu, lakini sijui bwana. Yote 9-10 bwana, sisi tunataka kupiga kura. Tunaendelea vizuri kabisa, ikiwa nipo hapa mimi Muhammad mwenyewe kumekishwa kwamba nakupatia. Kama tunavyoona mambo yanaendelea vile vile. Hii sio final. Tumesema tu bado results zinazidi kuingia. Tutakuwa tuna stream pale live. Bado unaweza enda katika portal ya IBC uende ukaweze kucheck pale kama mambo yanaenda sawa sawia na sisi, ikiwa kwamba hapo mambo yanakuwa kama vile. Kidogo tu nitakuja kwako, lakini wacha nijiunge na mwanahabari wetu ambaye pia yuko pande za pande gani? Pande la Shimo na Tewa, ndio huko mjini Mombasa. Tujiunge na Shifra Baby ambaye atakuwa anatupatia atujuze nini hususan kinachoendelea pande ile kidogo, katika kipaza sauti changu ambacho nimeweza kukificha pande ya pili. Shifra? Mjuku. Shifra, yes, nakupata loud and clear. Unanisikia? Yeah, if you are reading me, uweza kutujuza hususan mambo yako vipi pale kwa ground. Maana nasikia Vindu, yani
vichenjanga ama vitu ni tofauti kwa ground. Nakupata mjuku. Unanisikia? Okay, mjuku, kama unavyosema Shimo la Tewa kunavyoendelea. Kama unavyoona, mambo si mabaya sana, manake watu wamerauka asubuhi na mapema, wamekuja wamepanga foleni. Wengine hawaja kunywa chai lakini wamejikaza, wamefika, wamepiga kura. Manake kinachotufurahisha hapa, hakuna foleni. Unaingia moja kwa moja, unapiga kura dakika tano, unatoka. Lakini kuna visa ambavyo vimetokea, hata si wenyewe zinatushangaza, kama ikura tenyewe, mboni inatokea na visanga visanga. Kwa sababu, kuna mwanaume kaja hapa kalalamika mke wake, tokea aje asubuhi, hajarudi nyumbani, manake anangoja kujua rais ni nani, ama aliyempigia kura kama kapita au la. So kwa hivyo mjukuu atakayojiri, mimi nitakurudishia na nitakupatia kidogo shifra kwa sababu nasikia kuna kidogo ambayo anakwenda kuzungumza chairman mwenyewe. Tunakwenda kumpatia nafasi aweze kuzungumza, atujuze hususan nini kinaendelea ama atupatie briefing. Lakini mambo ya swala ama watu wanashukiwa inakuwa ni kizaazaa, manake Waswahili wanasema chako kinyolewa basi, ama cha mwenzio kinyolewa chako tia maji. Hata mimi mwenyewe ndo hivyo, lakini mambo sawa. Turudi katika pande ya pili ambapo kwenye screen mambo ni mazuri, mambo yanaendelea vile vile kama nilivyokujuza tu, bado presidential race inaendelea kile kinganganyiro, na hizi presidential votes ambazo zinaingia saa hizi, kumbuka katika tofauti ya piga kura ama katika zile tallying station, bado zinazidi kumiminika, ikiwa tunaona figa ndio zile pale zinaendelea bado 50% 48% wagombea pia pale tuko na 0.4% bado tu zinazidi kutiririka, ikiwa bado tutazidi. Kumbuka tuko na long way, bado ninasema bado kwa sababu inaweza ikachukua muda kidogo, hususan muda tena mwingi, labda pengine kesho yake mtondogo. Namuona brother ama kakangu ambaye yuko upande wa pili studio, nitakuwa najiunga naye kidogo tu, lakini acha nijiunge na mwanahabari wetu ambaye naona ananiashiria kidogo. Ako online. Yes, hello. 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 Unanipata? Ala mjuku. Yes, nakupata. Alright, unaongea kabisa hapa kutoka kwenye kituo cha kupigia kura. Kama jinsi unakavyoona mambo ni mubashara, wamama wamejitokeza kwa wingi kuja kupigia kura, wamama, wazee na watoto. Ila kumetokea changamoto moja tu katika kituo chetu cha kura. Mashine ya kupigia kura yanaonekana kama yamegoma, imeleta itilafu, hadi baadhi ya viongozi wanalalamika. Lakini tumeambiwa baada ya muda mashine zitakuja na upigaji wa kura utaendelea. Kwako studio namba moja. Asante sana dada, asante sana. Nimekupata loud and clear. Ikiwa nafikiri tutarudi katika studio B, lakini kabla sijakwenda katika studio B, nafikiri nitapata taarifa kwamba ipo kwaya ambayo imetoka kule sehemu za Dodoma, ambayo nitakuwa naipisha hapa, itakuwa na kuburudisha kidogo aniweze kupata funda la maji, afu nitakuwa narudi baadaye. Nimesema tuko hapa na kesha atupo mpaka akieleweki. Mimi nilikuwa wenu mjukuu wa Muhammad, nitakuwa narudi tena na take 2. Kwa sasa ile kwaya jiandae ni muweze kuja na tuweze tukafanya maneno. Kwenye screen pale bado nitawacha stazima, itaendelea kwenye screen ku stream. Kwa hivyo mambo ni mazuri ni kama haya. Kwa hiyo wacha nichukue simu kidogo, alafu nitarudi, mke wangu ananipigia tena.